Mtu wa Mungu, hivi unafikiri ya kwamba dhambi ndio ilikuwa ni sababu ya mtu wa kwanza ndani ya Edeni afukuzwe? Dhambi haikuwa ni sababu ndani ya bustani ya Edeni mtu wa kwanza afukuzwe. Dhambi haikuwa ni sababu ya mwanamume na mwanamke ndani ya Edeni mtu wa kwanza wafukuzwe. Ila dhambi ilikuwa ni chanzo na haikuwa ni sababu ya wao kufukuzwa. Wakati Mungu analiona lile tukio ambalo walilolifanya la kwenda kinyume na kile alichowaelekeza, Mungu wakati anakuja kuwatokea hawa watu, mwanaume na mwanamke, hakuanza kusema na mwanamke, alianza kusema na mwanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume ndiye aliyekuwa amekabidhiwa bustani ya Edeni ili aitunze na kuilima. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bustani ya Edeni hakukabidhiwa mwanamke, bali alikabidhiwa mwanaume. Na baadaye alipoumbwa mwanamke, aliletwa kwa mwanaume kama msaidizi wake wa kumsaidia majukumu. Lakini mwanamke hakukabidhiwa majukumu ya hiyo bustani ya Edeni, aliyekuwa amekabidhiwa ni mwanaume. Wakati Mungu analiona ile tukio la wao kwenda kinyume na maelekezo yale ambao Mungu aliwaambia kwamba msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, baada ya hawa watu kushiriki hilo tendo la kula huo mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, Mungu anatokea, anaanza kusema na mwanaume, hakuanza kusema na mwanamke. Wakati anamtokea Mungu huyu mtu wa kwanza ndani ya Edeni ambaye ni mwanaume na mwanamke, anaanza kumuuliza mwanaume ya kwamba Adamu uko wapi? Kwa nini hakuanza kumuuliza mwanamke uko wapi? Kwa sababu mwanamke hakukabidhiwa bustani ya Edeni, bali mwanaume ndiye aliyekabidhiwa bustani ya Edeni. Lakini mwanamke alikuwa ni msaidizi, au alikuja kuwa msaidizi kwa mwanaume. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona wamelifanya ile jambo ambalo yeye aliwakataza, Mungu akaenda moja kwa moja kwa mwanaume ili apate kitu fulani kutoka kwao. Iko hivi, sio kwamba Mungu alikuwa hajui walichokifanya. Sio kwamba Mungu alipokuja kuwauliza maswali fulani, sio kwamba alikuwa haoni hadi walipokuwa wamejificha. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni kinachoendelea wakati wanafanya ile tukio. Mungu alikuwa anajua kabla hata wao hawajalifanya lile tukio. Na Mungu aliendelea kuona kila kitu wakati wanaendelea kulifanya ile tukio. Na wakati Mungu anakuja kusema nao, alikuwa anajua kila kitu. Ila kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka kwa hawa watu. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka kwa huyu mtu wa kwanza ndani ya Edeni, mwanaume na mwanamke. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka kwao, na hicho kitu kilikosekana. Wakati Mungu anamuuliza mwanaume kwamba uko wapi, mwanaume kwa kigezo ambacho alikuwa amejificha ni kwamba yuko uchi. Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia uko uchi? Au umekula ule mti niliokuagiza usiule? Angalia, Mungu wakati anamuuliza hili swali huyu mwanaume, alikuwa anatafuta kitu kutoka kwa mwanaume. Iko hivi, nimesema kwamba dhambi haikuwa ni sababu ya wao kufukuzwa ndani ya Edeni, au dhambi haikuwa ni sababu ya kumfukuza mtu ndani ya Edeni, mwanaume na mwanamke. Ipo sababu iliyofanya wao wafukuzwe, sio dhambi. Dhambi ilikuwa tu ni chanzo. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, utaona Samueli 2:12, sura yote ile ukisoma, utamwona Daudi wakati amefanya uovu wake juu ya mke wa Uria na Uria mwenyewe. Mungu wakati anamtuma Nabii Nathani kwenda kwa mfalme Daudi, Nabii Nathani anasema maneno ambayo ameagizwa na Mungu juu ya mfalme Daudi. Manake Mungu alikuwa anaongea na Daudi kupitia kinywa cha Nabii Nathani. Lakini baada ya Daudi kutambua kosa lile ambalo alikuwa amelifanya, wakati alikuwa amelifanya kana kwamba alikuwa halioni kama ni kosa,
Lakini baada ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii Nathani, mjumbe wa Mungu, Mungu aliposema kwa kinywa cha Nabii Nathani, manake alikuwa anafikisha ujumbe kutoka kwa Mungu, ndipo Daudi alipogundua kwamba amefanya kosa. Daudi hakujitetea kwa neno lolote. Daudi alikubali kosa. Daudi alikiri kosa na aliamua kuingia kwenye toba. Ndio kilichomnusuru Daudi. Huenda Daudi kama na yeye angekuwa kama hawa watu ndani ya Edeni, mwanaume na mwanamke, kilichoendelea, huenda Daudi na yeye hadi sasa asingekuwa anahubiriwa kwa sifa nzuri kama anavyohubiriwa, wala kusingekuwa na zaburi nzuri ambayo ingekuwa labda inatufaa tujifunze kwa Daudi. Lakini haya yote ni kwa sababu Daudi alijua kosa lake nini, akaamua kwenda mbele za Mungu na kutubu. Kwa kilichomfanya Daudi, kilichomwokoa si kwa sababu ni dhambi. Sababu iliyomfanya Daudi aendelee kuwa na mahusiano na Mungu ni toba. Kwa sababu tayari alikuwa amefanya dhambi. Kwa maana kama asingefanya toba, moja kwa moja ile dhambi ingechukua nafasi ya jumla ya yeye kumtenga na uhusiano na Mungu. Ndicho kilichotokea ndani ya bustani ya Edeni.